Huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa pili hii leo, wazazi wametakiwa kusisitiza nidhamu miongoni mwa wanao ili waweze kutimiza ndoto zao. Akizungumza katika mkutano wa kila mwaka katika shule ya pili ya Kajembe, bunge wa Jomvu Badi Twalib akiandamana na mwakilishi wa wadi ya Mikindani Jackton Madialo, amehimiza umuhimu wa elimu bora endelezi kwa wanafunzi kote nchini na hata kimataifa. Na vile vile pia ni last week ambao liweza kuipatia hii shule 4.2 million out of 1.2 million ambao liweza kupapatia mwaka jana. Kwa hivyo mwaka jana liweza kupatia 1.2 million, safari hii naweza kupatia 4.2 million ambao liweza kusaidia mwaka jana katika shule hii watoto 298, safari hii naweza kusaidia watoto 902. Kwa hivyo kubwa langu ambalo nilikuwa nimekuja ni kumsaidia mwalimu mkuu na Kajembe High School Fraternity kuongelesha wazazi wangu, kuambia kuwa madamu hata kama nimelipa pesa lazima wa support shule kwa kile kidogo ambacho tutakuwa kimeweza kubakia, na vile vile kuwahimiza juu ya performance ya watoto, kuambia kuwa watoto wetu lazima waweze kufanya vizuri, na kubwa ambalo tunataka kwa wao ni kuona kwa watoto wameweza kufanya vizuri na kufaulu. Kwa hivyo kubwa ambalo tumeweza kuinsist mimi pamoja na MCA wangu hapa wa Mikindani ni kwa kuwa we have done our part. Sasa ni part yao ya wazazi, pande ya nidhamu na pande ya performance, kuona kwa watoto kurudisha ni kuona kwa elimu hapa Kajembe watoto wameweza perform vizuri. Mwaka ujao tukirudi hapa tuone kuwa watoto wameweza kuendelea vizuri. Aidha amesema wazazi wana jukumu kubwa la kuwaasa wanao kutojiingiza kwenye tabia potofu. Wakati huo mbunge huyo amesema kuwa ataendelea kutumia mfuko wa hazina ya NGCDF kuona kwamba kiwango cha elimu Jomvu kinapanda hata zaidi. Kauli ya Badi inajiri takriban juma moja baada ya kuikabidhi shule ya pili ya Kajembe hundi ya shilingi milioni 4.2 ili kufanikisha elimu na masomo kwa wanafunzi wa shule hiyo. Hata hivyo, wameomba wazazi na wanafunzi kuhakikisha kwamba matokeo wanao yanaboreka kwa kuwapa mkazo wa kutia bidii masomoni. Nimewapatia ahadi nitakuwajengea administration block hapa hivi ambao utaweza kuwasaidia. Kubwa tu ambalo mimi na insist ni kwa kuwa watoto warudi shule Monday wote vizuri, na vile vile watoto waweze kujibidisha, waweze kufanya vizuri ili wainue sura ya Kajembe juu, wainue sura ya MCA wetu hapa juu, wainue sura yangu mimi kama mbunge juu. Ali Vincent, Benvin TV.